alikuwa na make sure kila mtu amekula. Naye atakula. Kodi imeshaisha. Ya kitu atafanya after some few minutes unasikia ametuma na maji. Na ile kikombe imepasuka pasuka juu hiyo tu ndo iko. Akunywa maji tu mwishindo kustahimili maji ashindwe aache. Apumzike kidogo after 20 minutes usikia amewambia. Sikila mtu amekula ameshiba. Mtu asitoke hapa kwenda kuzurura kwa wenyewe. Narudi. Aende kuwatafutia. Akiwa huko kiwatafutia kidogo kidogo amepigwa simu ameumizana. Hata choka. Hapana. Anakuja na wekelewa huyo mwenye ameumizwa kwa mgongo. Anakimbia hosi na yeye. Nani mchana. Sayo ni saa 8 saa 9. Ndio umemaliza kula lunch. Alafu akirudi juu ile njua ya mchana na wewe amekubeba na hiyo mzito yote. Anakuja kama na umbo na kichwa pressure imeshapanda. Anavumilia tu hana hata mambo ya kugeza dawa. Atoe wapi? Kidogo kidogo tena ameshaanza kuboeka saa 11 ndio inakaribia. Je, imeanza kuwagonga. Anaangalia na unamtalala chana amka. Anatoka naenda na tafuta na jioni. Jioni atakuja na unga. Jioni acha niwaambie mbandike maji. Anakuja kuna kitu ya kupika. Au juu ametoa wapi? Hivo hivo venye alitoka atarudi hivo hivo. Raba zimeraruka. Labda kuna slippers. Ametembea mguu mpaka imepasuka imemea miatoka. Na ajali. Solonga sukule ushibe. Ya ajali. Nataki kumeleka hosi ya ajali venye anaka. Wengine akifika kwa line ya kupanga hospitali wanamuondokea ni venye ananuka jacho. Na vile unanuka mkojo lakini hayatambui. Chenye anaona ni life yako. On Sunday kifika. Sunday kifika yataki kujua kama mna nguo zapi nzuri ya mamna. Solonga zile mkoko nayo. Ile kuko nayo alikufulia na amekuosha. Hata kama utaenda beku, acha make sure umeenda upate hiyo lesson kwa jaji. Na sasa hapo ukikuja unakutafuta. Hata kama ni githeri, unakuta imeiva. Amezunguka huko kwa shamba akikuta kama mabua kichochea, mpaka hiyo food inaiva. Anaitwa mama. Sasa hivi mzee una feel, ukiona ma celebrity waki gift mama zao una feel mzee. Sitaka kitu unaweza gift mama yangu. Na kama una kitu unaweza gift mama hauna unajua, labda alishapasa alienda heaven. Acha nikushuhu, kama yuko na una kitu. One call is enough, ulize mamu kwa aje. Umeshindaje, umekula. Alafu let me tell you something. Ukienda kipoga na hiyo simu, kuna kitu anasemaga tu moja. Mungu akubariki. That one one. That one one imetosha kukufungulia milango. That one one is enough to change your boss mind kutokufuta. Kama alisha pass, kama alisha pass, just do one thing. Just look up in heaven, close your eyes and say, God, akikuwa hai ningemfanyia hivi. Kwa sababu ulimchukua, I bless you God, because I know someone is praying for me. That's enough. To all mothers outside here, tunaunderstand the support, the pain ulipitia ndo tufike mahali tuko. Hata kama tujamake, tunajua you are still proud kutuona tuko hai na tunaheshima yenye umetulea nayo. Because that's all a mother needs for her son, for her daughter. Na wenye bado hamna, wenye hawako, just one thing. Just know that your mama out there is happy. So long as you maintain the morals, na church discipline ya meka alikule nayo before achukuliwe. He's always happy. Just go take that picture of her, muangalie mwambie. I know you're not around.